Kievske Radio, Radio Christian Kwanini, umuhimu wa kucheza nyumbani. Jürgen Klopp, mwalimu wa Liverpool, amehamaki, amepandwa na ghadhabu, amepandwa na mori. Lilipigwa shambulizi kali pale mlangoni. Goalkeeper huyu Alisson Becker alikwenda zake Kariakoo kutafuta njugu, anakuta zote zimeuzwa soko la toy. Tunasema nini msikilizaji? Siku kubwa, siku ya harusi, umetoa bikira, mtoto wa kike amesubiri siku hii, amejisitiri, amejizuia. Siku hiyo inakutikana kwamba mumewe ana viungo vyote viwili, mke na ndume. Mke ndio inayofanya kazi. Shedi, naam, goma ipo. Goma ipo. Ukimwangalia Serge Gnabry, mchezaji ambaye